Assalamu alaikum, karibuni Mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya keki nzuri sana, laini na rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda basi usisahau kulike hii video, kusubscribe channel yangu kama bado hujasubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Pia like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao page kufaidika. Pia kama bado hujanifollow Instagram, waweza ukanifollow. Instagram yangu ni Mapishi rahisi. Na sasa tutaanza kutengeneza keki yetu. Kwenye bakuli weka gramu 250 ama robo kilo siagi, ambayo ni sawa na kikombe kimoja. Gramu 200 sukari ambayo umeisaga nyumbani, ambayo pia ni sawa na kikombe kimoja. Na utapiga kwa kutumia mashini dakika kama 5 mpaka ibadilike kala yake kama unavyoona kwenye video. Na sasa kama mnavyoona kala yake imebadilika, nimeipiga kwa dakika 5. Ninachanganya kwa kutumia spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu inachanganyika vizuri, alafu nitapiga tena kwa kutumia mashini dakika nyingine 5. Kwa hivyo kwa jumla nimepiga siagi na sukari dakika 10. Alafu sasa ninaweka mayai 5 moja baada ya moja. Ninaweka yai moja, ninachanganya vizuri, ninaweka lingine, ninachanganya hivyo hivyo mpaka nimalize mayai yangu yote. Na sasa nimeweka yai la mwisho kama mnavyoona. Kisha nitachanganya tena kwa kutumia spatula. Alafu nitaweka vijiko viwili vidogo vanilla. Na nitachanganya vizuri kwa kutumia mashine. Baada ya kuchanganya, ninaweka unga wa self rising gramu 250 ambayo ni sawa na vikombe viwili. Mwanzo ninaweka kikombe kimoja na ninachanganya kwa kutumia mashini speed ndogo, lakini ni vizuri zaidi uchanganye na spatula ama mchapo. Kama utataka kuchanganya na mashini kama nilivyoambia, utachanganya kwa kutumia low speed. Na nimeweka na robo kikombe maziwa nikachanganya, alafu sasa ninaweka unga wangu uliobakia na ninachanganya vizuri. Unga kama nilivyoambia ninatumia self rising flour. Kama utatumia unga wa kawaida basi utaweka na baking powder kama kijiko kimoja kikubwa. Na baada ya kuchanganya vizuri unga wangu, ninaweka baking powder kijiko kimoja kidogo. Ukitumia unga self rising kama mimi sio lazima kuweka baking powder, lakini mimi ninapenda kuweka baking powder. Na sasa nimechanganya vizuri, na sasa ninachanganya tena kwa kutumia spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu imechanganyika vizuri. Hapa niko na vijiko 2.5 vikubwa kokoa, ninachanganya na maziwa na nitachanganya mpaka nipate paste ambayo uzito wake ni kama uzito wa mchanganyiko wetu wa keki. Nimegawanya mchanganyiko wangu wa keki kwenye bakuli 3 kama mnavyoona. Bakuli moja nitafanya iwe ya chocolate, nitachanganya na kokoa paste ya kokoa nilotengeneza. Nitachanganya vizuri. Bakuli ya pili nitaweka rangi ya chakula ya pink na nitachanganya vizuri. Na bakuli ya tatu nitaiacha hivyo hivyo, kisha nitaweka mchanganyiko wangu kwenye piping bag kama mnavyoona. Na nitafunga vizuri. Mchanganyiko wa chocolate na ya pink pia nimeweka kwenye piping bag hivi
na nitawaonyesha sasa. Kama mnavyoona michanganyiko yangu yote nimeweka kwenye piping bag. Na hapa niko na baking tin ya 8 inch ambayo nimeweka baking paper kwa chini, na kwenye size nimepaka siagi na unga ili keki isigande. Kisha ninaweka mchanganyiko mweupe mwanzo, kisha ya chocolate, alafu ya pink, na ninaendelea hivyo hivyo mpaka nimalize mchanganyiko wangu wote. Kisha baada ya hapo nachukua kijiti na ninatengeneza design kama mnavyoona, lakini siingizi kijiti mpaka ndani, ili pattern ambayo tunataka tupate baada ya kukata keki yetu isiharibike. Kisha weka kwenye oven ambayo preheat kama dakika 10, 180 degrees Celsius, na ubake keki yako kwa muda wa dakika 40 hadi 45, ama kuweka kijiti katikati itoke safi. Toa keki yako kwenye oven, weka juu ya wire, kuacha ipoe kama dakika 15, alafu pitisha kisu kwenye sides na utoe keki yako kwenye baking tin. Kama mnavyoona inatoka kirahisi sana. Utatoa baking paper yako na utawacha keki yako ipoe kabisa. Na sasa keki yangu iko tayari, imeshapoa. Nitawaonyesha kwa karibu inavyokaa. Na sasa nitawakatia keki ili muone inavyokaa kwa ndani. Kama mnavyoona muonekano wake ni mzuri sana. Yani pattern tulotengeneza ni nzuri sana kama mnavyoona. Na mimi hapo najipatia 10 out of 10, na nyinyi mtanipatia ngapi? Mnaandikia hapo chini kwenye comments. Na pia mjaribu hii recipe na mnitumie feedback zenu kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi, kwa sababu ni rahisi sana kutengeneza, mahitaji yake pia sio mengi. Na hapa nimekatakata keki kama mnavyoona, na ninaonyesha kila kipande ilivyotokea. Pattern imetokea hivyo hivyo kwenye vipande vyote, na ni nzuri sana kutengeneza kwa Eid hii keki, kwa sababu iko na colors nzuri na pia wageni wako watafurahia. Na sasa ninakatia keki kama mnavyoona iko soft sana na imeiva vizuri kwa ndani. I hope mmependa hii recipe. Kama umependa basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata kila recipe mpya. Pia like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao pia kufaidika. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.